Sababu ameniamsha ndio maana tunasema Maulana anaweza alikufa msalabani kwa sababu yangu na ndio maana tunasema Maulana anaweza Jesus is my ranger it is my defender I am not surrender popote nitakwenda milima na mabonde yeye ananipitisha usiku wa manane yeye ananilinda tumsifu Mungu tumsifu Mungu baba nika juu ni furahi ni furahi baba nika juu ni furahi ona Yesu Nani kama Mola, hakuna kama Mola Ndege wa angani, wanamtukuza Samaki baharini, wanamtukuza Kono juu brother, kono juu sister Bado mambo sa uta gospel yet Mr. Satan, a very bad Satan What to say, I will never do Garret wa et and kati miwaya Sababu ameniamsha ndio maana tunasema Maulana anaweza alikufa msalabani kwa sababu yangu na ndio maana tunasema Maulana anaweza Jesus is my ranger it is my defender I am not surrender popote nitakwenda milima na mabonde yeye ananipitisha usiku wa manane yeye ananilinda tumsifu Mungu baba nika juu ni furahi ni furahi baba nika juu ni furahi